Al-Shabaab yaitikisa tena Kenya. Just a loud bang. Yeah. After a few minutes, gunshots. You hear? Jasho, kivumbi na damu Nairobi. Mashuhuda wanasemaje? Mimi nashukuru tu Mungu yani. Kuna yenye ilipuka karibu na garden penye kuna ka hoteli kwa garden. So ule msichana ame survive hapo alipata na tetemeka akiongea. Kwa sababu alikuwa anasema hiyo time ililipuka aliona tu watu juu na wakirudi chini walikuwa nyama. Ili kujua yaliyotokea katika mtaa wa Westland Nairobi nchini Kenya. Usikose kuangalia The Trend leo hii saa 1:30 usiku na Belinda Williams. The Trend, home of trending stories.